sasa nimekuja na ngumi mpya inaitwa Mlunga Mbunga. Imetoka katika jangwa la Sahara. Hiyo ngumi ni hatari. Ikipigwa kwenye kichwa lazima ufe. Na ukifa maiti yako inapotelea angani. Familia inazika jina au kivuli. Ya, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mandonga. Mambo vipi mpenzi mtazamaji, na niko na star ukipenda Mandonga mtu kazi kutokea Tanzania, jirani yetu, shemeji yetu, ameweza kufika na yuko kwenye mfungo wa Ramadhani. Ndugu yangu, umeingia chini ya maji, kwani umeingia na uoga baridi ama vipi? Najua siku zote kwenye safari huwa ina maandalizi yake, na safari wanaokuleta ndo wanakufikisha maeneo. Kwa hiyo siwezi kuwapangia mimi, wao wanifikishe kwa njia ya anga, wakati wao wamenipitisha njia ya maji. Sijajua wana maana yao. Kwa hiyo wamenifikisha Kenya, najua wa Kenya wengi hawajui. Lakini jana nikasema haiwezekani. Nitembezeni mjini ya Kenya. Watu wanione. Kwa hiyo nimezunguruka Nairobi hapo. Nimezunguruka sana nikiwa na gari. Ya, na nimetoa, niko juu ya rufu, open rufu. Nimetoa kichwa yangu, nimesalimia sana wadau wengi. Nimeleta fujo nyingi sana. Mpaka karibu na Kikombaa kule. Ndio tukageuza. Ya, kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu. Nimefika Kenya. Kwa hiyo wa Kenya wengi wasishuke Mandonga, kwa nini kapita chini ya maji? Mandonga amekuja na Mandonga yuko Kenya sasa. Unahisi vipi umerudi nchini ambayo uliweza kupata ushindi wako kwa mara ya kwanza? Eh bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, na wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Nimekuja kikazi zaidi, na nimekuja na ngumi mpya ambayo inatofautiana na sugunyo. Wengi walizoea sugunyo baada ya kupiga wanyonyi, ile ngumi iliyotoka Ukraine. Sasa nimekuja na ngumi mpya inaitwa Mlunga Mbunga. Imetoka katika jangwa la Sahara. Hiyo ngumi ni hatari. Ikipigwa kwenye kichwa lazima ufe. Na ukifa maiti yako inapotelea angani. Familia inazika jina au kivuli. Ya, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mandonga, hiyo ngumi inamaanisha nini? Hiyo ngumi ni hatari sana. Yaani sawa sawa na kimbunga kikipita sehemu, labda kinaweza kaondoka na nyumba na watu waliokuwa kwenye nyumba. Ndio hiyo inaitwa Mlunga Mbunga. Ni ngumi ya hatari sana hiyo. Yeah. Kwa leo ndugu yetu kutoka Uganda amejipanga sana. Wewe unashinda ukisema watu wafae pampas. Wewe mwenyewe leo unafaa utie pampas kwa sababu kuna mambo yamechemka. Umejipanga kivipi? Mimi Mandonga mtu kazi najipangaga vizuri tu. Na huyu Lukia, huyu anamuita Kenneth Lukia Mbongo. Mimi nimemuita Lukia moja kwa moja na nimembatiza jina yake. Kuanzia sasa, kwa sababu Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Na kawaida yangu kuwabatiza tu majina. Kwa hiyo huyu nimembatiza jina la Lukia, na hilo ninaposema hivi, kuvaa pampas, naamini kabisa hata huyu Lukia pampas inamhusu. Asivovaa pampas atachafua hali ya hewa. Watu wa Kenya watashangaa sana. Hii kuna harufu gani inatokea juu ya uringo? Inatokea perfume manukatu au nini? Basi Rukia kipigo kinamhusu. Anataka anapigwa, hataki anapigwa. Mandonga mtu kazi kaja kikazi zaidi. Mandonga, ingumi yako ya Mlunga Mbunga, ningetaka kujua umeitrainia wapi? Umekuwa wapi training for almost few months? Ya, hii ngumi nilikuwa katika msitu mmoja. Huo msitu unaitwa Mkadage. Yaani huo msitu ni hatari sana. Huo Mkadage, huo msitu huwa unaishi na nyani wengi, mbega, sawa na simba luwala. Ndio Mandonga mtu kazi aliweka kambi hapo na ikaweza kutreni ngumi ya Mlunga Mbunga. Ya. Mpinzani wako amesema kwa yeye atambui chakula ya Kitanzania. Wao wanakula ndizi, matoke, nini, ako tayari. Anasema wewe saa hii uko mdhaifu kidogo. Sijui una wapi ya kusema. Mimi ya kusema mengi sana, kawaida yangu ninayo na huwa siishiwagi mengi ya kusema. Ndio maana huyu nikambatiza jina chap kumuita Lukia. Kwa maana nikiamaanisha Lukia majukumu yake yako pale pale. Kipigo kinamuzu tu. Akaya akijua Mandonga mtu kazi kaja ni kikazi zaidi. Hakunaga mbambamba. Mandonga sijawahi kutia huruma. Mandonga sijawahi kuonyesha uoga. Ukinipiga kama nimekupiga, na nikupiga nimekupiga tu. Kwa hiyo Lukia akaya akijua Uganda tuchegeuza maganda, bado yeye asubiria kipigo, na ajue kabisa akirudi kwao wajue kabisa kwamba wanazika jina au kivuli. Ya. Yeah. Wanyonyi ulimpiga kwa raundi ya tatu. Sita. Raundi ya sita. Wa leo unampiga, unamaliza kwa raundi ya ngapi? Sioi kumpangia Mwenyezi Mungu majukumu yake ya kazi. Nikasema mwana mpiga raundi ya kwanza au ya pili. Hapana. Ila kipigo kinamhusu. Kwa raundi yoyote ile, iwe ya kwanza iwe ya mwisho, kipigo kinamhusu. Lazima apigike tu. Lakini kwa hili raundi siwezi kuahidi, nitakuletea uongo kusema nampiga raundi ya kwanza au ya pili. Nayo ni mtu kajipanga. Lakini kipigo kinamhusu. Lazima apigike tu.
Na Mandonga ukipigwa ama ukishindwa, utambia watu nini? Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Ukinipigia ulikoni na kupigia kwenye maiki. Yani Mandonga kajipanga yuko vizuri. Na sijawahi kufeli. Ukinipigia kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Kwa sababu nikijijua kabisa. Bondia wengi wa duniani, sio Tanzania, hawajui kuongea. Kwa hiyo wakawa kijua Mandonga mtu kazi. Ndio maana wapa slogan kama akaya kijua, akinipiga kama nimempiga, na nikimpiga nimempiga tu. Kipigo kinamuzu. Right, Mandonga, Kenya imekuwa nchi ambayo kwako inakupea ushindi siku zote. Ni kama nyumbani. Na mpinzani wako wanatoka Uganda. Maybe kwa wale watazamaji wako, mafanzi wako wa Tanzania, wa Kenya ambao wanatarajia kuona hii mechi, unaweza hakikishia nini? Watarajia nini? Wangoje nini? Wa Kenya kama nilichowaahidi. Wa Kenya mimi ndugu zangu, ni watu ambao wamenikubali, wamenipokea vizuri. Na Mandonga, Tanzania na Kenya kitu moja. Uganda ipo katika hesabu yetu. Kwa hiyo kipigo kinamhusu tu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kenya, ndugu zangu wa Tanzania, e bwana, leo tuandae chakula buffet na tuenjoy kwa raha mustarehe. Ukijua kabisa kwamba huyu Rukia tunampiga. Yaani kivovote, atake anapigwa, atake anapigwa. Heshima ya Kenya lazima tuiache na heshima ya Tanzania lazima tuiache. Tunaheshimu sana taifa letu la Tanzania. Kuna mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia Hassan Suluhu. Tunampa shukrani nyingi kwa juhudi zake. Tunampa shukrani nyingi kwa mafanikio yake. Tuna waziri wetu wa Tanzania Kazi Majaliwa katuandaa siki majukumu ya kazi. Kuna waziri wa michezo katuandaa kwa majukumu ya kazi. Kwa hiyo na pia vile vile balozi wetu aliyokuwepo Kenya, balozi wa Tanzania, akaa kijua leo heshima alama tumletee. Tutunze heshima ya bendera na kipigo kinamhusu Rukia. Kwa hiyo wajue wote tunashinda bila hofu yoyote. Wote tumtangulize Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Ushindi ni wetu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Of course, wakati wa Mungu ni wakati sasa hivi. Maombi siku zote pia inasaidia. Wakati uliopita, wakati ulikuwa nchini Kenya, ulitamani sana kupatana na rais wetu William Samoei Ruto. Sijui kama bado kuna mikakati wewe kuonana naye baada ya michuano. Baada ya pambano langu kuisha, nilikuwa naliomba sana hilo yani. Nikifanikiwa kuonana na rais bwana Anton Ruto, nitapata fadhila kubwa sana na nitasikia raha sana. Kwa sababu rais wa Kenya natamani huwa nimuonage tu mara zote nikiwa Tanzania na kufika Kenya. Nilikaribishwa nije kula naye chakula, lakini kama sijabahatika. Kwa hii sasa pia naomba ujumbe ufike kwake, rais ajue Mandonga mtu kazi kaingia hapa na anaomba baraka za kuonana na yeye, isa nipate hata mkono wake tu. Nitakuwa nimebahatika sana, jambo kubwa kwenye taifa la Tanzania. Mandonga, sasa hivi Kenya imekuwa kama nyumbani, nyumba yako, sijui niita aje kido, like imekuwa, how do I put it? Home, the second home yako. Na watu walikuwa wanauliza kama Mandonga uko na mpango wa kuoa mke wa pili kutoka Kenya, ama uko na maybe mpango wa kuhamia nyumba ndogo kidogo, michupuko kidogo. Wanasema siku zote unayoyapendekeza kwa kufanya vitu tofauti na vile anavyotaka Mungu utakuwa unakosea. Kwa sababu pia wanasema hivi, kwanza rizika na moja. Wewe mwanadamu una roho moja, pumzi moja, uhai wako ni mmoja tu. Mpende mmoja, ukipenda kumi kaka utaweza. Kwa sababu kila mmoja ana nafsi yake inavyopenda. Yule anapenda kuwa na huyu, huyu anapenda kuwa na huyu. Kwa michepuko, hapana, mimi nataka niwe na mke wangu tu. Yule yule, ila taifa langu la Tanzania na nyumbani Kenya, ni kote nyumbani kwangu. Nitapenda mapokezi yenu, nitapenda niwe natembelea kote, lakini mke ni yule yule mmoja tu. Catherine ndo mke wangu. Asanti sana. Mandonga, ukitoka pa Kenya ukienda, kulikuwa na rumors kidogo, wanasema utarudia mechi na Wanyonyi. Kama kuna mambo imepangwa mbili tatu, because yule mpinzani wako anasema uliponea kidogo tu hivi. Yani Wanyonyi akaa kijua kwamba kazi namrudia na kifo kinamhusu. Hamna kuuliza wala hamna mbambamba. Wanyonyi kipigo kinamhusu tena tu. Kwa sababu mimi kawaida yangu napita Mandonga mtu kazi. Nikishasikia mtu ana manunguniko, maana hajaridhika na kipigo alichokipata. Alikuwa anasema Mandonga mdomo mingi inachochi sana. Lakini mwisho wa siku akasema kichwa na mwili imepoteza mawasiliano. Sasa hivi sasa Wanyonyi tunamwandalia kaburi. Kwa sababu Mandonga yule sio Mandonga huyu. Kwa hiyo akijua baada ya kumaliza na Rukia, nilimuelekeza Rukia, wewe Rukia unakuja kupigana na Mandonga mtu kazi, wewe utakao kupigana na Wanyonyi, ila kwa sababu anataka naye aonekane kwenye taifa, ataonekana alipambana na Mandonga. Ila baada ya kumaliza majukumu haya, Wanyonyi kazi anayo, mwambie kabisa Wanyonyi
sijaacha kimya na sijanyamaza, bado namtamani. Kipigo lochompa sijarizika, nilitaka wanyonyi mpaka achafue aliyewa, na sasa hivi pampas yenyewe itachafuka. Ya wanyonyi ajue kabisa Mandonga kamwahidi kipigo kitamuhusu. Alright Mandonga, siku zote msanii akifaulu kwenye maisha kuna management ambayo imemshikilia, imemsupport. Ningetaka maybe tuambie management yako imekuandaa vipi, imekushikilia vipi mpaka wewe mpaka leo hii wewe Mandonga umezidi kwa Mandonga. Tukiangalia pale kwenye mtandao ulirudi kwani ukaweza kupata brand ambassador deal. Tuliona washikaji wa gari walikupatia deal. Vile vile kuna mbili tatu ambazo zinakuja, inshallah itakuwa sawa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kila jambo linaenda vizuri na namshukuru Peak Time kunipambania katika majukumu haya, na nashukuru sana Mwenyezi Mungu aliposaidia leo niko na wadhamini DSTV. Kwa hiyo ninatoa fursa kubwa sana na wadhamini wa Tanzania. Najua tutakuja kuongelea wengi, sawa. Tutawapa burudani nyingi na kuongelea kwa sababu ni watu wa support kwa Mandonga, lakini wakipitia katika Peak Time ndio udhamini mkubwa ambao unamsababisha Mandonga afike hapa Kenya na afanye jambo lake. Kwa hiyo sina mengi ya sema zaidi ya kushukuru kwa Peak Time na kuishukuru DSTV kumleta Mandonga hapa Kenya. Ya nashukuru sana kwa hilo. Labda viongozi wenyewe wapo vizuri watakuelekeza tu. Mandonga, ungenipa fursa maybe tuwapatie fursa kidogo matia kum... Fatuma Yazidu atacheza kutoka Tanzania, lakini pia kuna zawadi kutaka. Hawa wote wamekuja maalum kwa ajili ya kuja kuonyesha burudani wa Kenya na kuweza kutoa burudani ya masumbwi kwa wana masumbwi na wapenzi wa mchezo wa ngumi. Kwa mimi niseme tu kwamba wa Kenya waendelee kutupa ushirikiano kama ambavyo walitupa ushirikiano mwanzo kwa Karim Mandonga alivyokuja mwanzo, na sasa hivi atuendelee kutupa ushirikiano. Afrika Mashariki ni hii moja, hakuna Afrika Mashariki nyingine katika dunia. Kwa hiyo tuendelee kushikamana katika michezo, na tunaamini hii itakuwa ni sports tourism ambayo itatufanya sisi wa nchi tatu kuweza kuwa na mwingiliano wa kimichezo. Tusikie manager. Manager tuambie kitu. Mambo vipi? Mambo poa. Niko salama. Kwanza kwa majina naitwa Mocha kaka wa TZ au kaka wa Tanzania. Ya ila niwajuze tu wa Tanzania na wa Kenya na wa Uganda kwamba hii mechi ni kubwa. Kwanza ni ya mkanda. Afu inampelekea Mandonga kumpeleka kimataifa zaidi, kwa sababu mara kwanza tulimpiga wanyonyi, kwa safari hii tukimpiga huyu Muganda, Mandonga anakuwa mbabe wa Afrika. Kwa hiyo naamini ushindi ni upo na akajiandaa vizuri. Kwa hiyo yani sina mengi sana, yani ushindi ni upo. Kwa watu leo wajitokeze kwa wingi uwanjani hapo kuja kuona. Kama wewe manager utasema nini wadhamini wa DSTV, wamekupatia fursa mara nyingine tena msanii wako umempatia deal akuje Kenya aoneshe mafans na tumkize jumuiya East Africa kwa kupitia ngumi. Ya ndo maana nasema kwamba tayari sasa tunaanza kumpeleka Mandonga kimataifa zaidi, kwa sababu mechi ya kwanza ya Kenya imetufungulia mipaka na njia nyingi za kwenda kimataifa zaidi. Kwa bado ziko mechi nyingi na Mandonga ataendelea kucheza zaidi ya nchi kama hizi, bado nchi nyingi tu. Mocha maybe nikuzia maybe kumalizia sengeli yako. Imehit sana hapa mjini. Ya mimi nje ya meneja sawa ni mwanamuziki, na ndio maana nimefanya kitu kikubwa kinachotuhusu wenyewe. Kwa hiyo ile inaitwa Twenzetu na Mandonga. Wengi sana watu walikuwa wana imani naye. Kwa sababu niwaambia wa Tanzania tusilale, Twenzetu na Mandonga. Na ndio hivyo tunaenda naye. Alright, shukrani sana. Maybe kumwambia Mandonga maybe ningependa kuongeleshe wa Kenya na watu wote ambao wanakutazama habari. Bwana mimi sina mengi ya kusema. Nachoomba ndugu zangu wote, mtupe support, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha Kenya na kukutana na waandishi wa habari na uongozi wangu wote, nikiwa na manager, nikiwa na mkurugenzi wa Peak Time, nikiwa na DSTV. Jamani, karibuni sana uwanja wa Ngumi, muje muangalie burudani leo ndani ya Kenya. Hakuna jipya zaidi ya hilo. Mwenyezi Mungu atupe nguvu katika wakati huu. Asanteni sana. Asante sana Mandonga. Ngombe utoneshe ile nini yako ile. Ile ina trademark yako ile. Kevo hiyo cutaway kidogo Mandonga cha frame. Kwa sawa? Ah, shukran. Tukazi. Shukran baba. Ah, afwan. Ruksa. Shukran.